Kampeni maalum ya kumwinua mtoto wa kiume imezinduliwa katika kaunti ya Baringo ili kurejesha nafasi yake katika jamii. Kampeni hii inalenga kukabiliana na changamoto zinazomkumba mvulana kama vile matumizi ya dawa za kulevya, kujiunga na magenge ya uhalifu na kushuka kwa hali ya kujiamini. Akizungumza huko Kapkwirok, eneo la Baringo Kaskazini, mwanaharakati wa elimu Wycliffe Tobole alisema wakati umefika kwa serikali kumwangazia mtoto wa kiume katika juhudi za kufanikisha usawa wa kijinsia. Wakereketo hao wamesema kuwa jamii inapaswa kubadili mtazamo na kuanza kumlea mvulana kwa upendo na uangalizi sawa na mtoto wa kike ili kujenga kizazi chenye usawa, nidhamu na maadili kwa wote. Energy ya huyu kijana ikididimia, pia nafasi katika jamii inaenda chini. So ndio maana tukaonelea kwamba tuweze kusaidia huyu kijana kuanzia mtoto mdogo hadi pia vijana ambaye ni wako miaka ya kadri, alafu pia vijana yenye wako na miaka zaidi. Men are suffering in silence. So we have come out as the voice of the boy child, the voice of men. And I want to urge even our legislators to now focus and concentrate on the boy child. Let us also have affirmative action to uplift the boy child. Otherwise, we are losing it. We are losing the future generation. Men go through mental health now that they don't want to speak out, and it is a threat. We would want to change, the dynamics and the mental health issue at large. Another one is, joblessness. At this point in time, we youth, we don't have jobs. It is a threat because we tend to be so lazy and idle at the same time. That is a big threat. Boy child amekuwa neglected kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, mimi nasomesha watoto yangu wote wakiwa vijana na wasichana, lakini wasichana wana excel kuliko vijana. Vijana wanasema ukifika form 4 wanasema mzee nisaidie, mimi nataka kazi. Sasa hii msichana yangu amemaliza university, anataka kuolewa. Nani ataoa yeye na hawezi kuteremka chini mpaka aolewe na kijana ya form 4? Boy child sasa wamezama kwa mambo ya betting, mambo ya miadarati, hata kama naweza sema some percentage maybe girl child iko ndani, but highest percentage ni boy child ameathirika. Sasa so far hata usai ukiangalia mambo ya rate ya marital rate iko chini. Reason being the boy child is like the role of a boy child in marriage ama in the society imeenda chini.